Okay, hebera lifestyle mujye bale je mukwasaganya ne je mukola maguzza ako ne mbatumirako. Ne wala kadeke muwendo tukubirira. Ebintu bitambula mpola mpola. Mbuliza ku bantu. Namusiza ako nyo namagalizo okulaba okulungi ze mahadi mutebe. Buza ku bantu. Yes, banabuganda mbere begendereza. Inategedde ku company satu za gaddo wano mu metropolitan ko sana kids 2 ola covid. Covid ya watu wa sangi kwa mba wadi. Na hii tumewewe gene za tumeku damu ate kule kila na kujetualimu umugare miezi ya jise. Ine wapade kuchaliwa na iwakili. Kwa tata. Kwa kare mbeleza. So tumewewe gene za. SOPs. Mwrashi hatu gambi ya kuzitepo. Neba chali busa busa. Kati. Ya gambi taina guwalindali busa busa. Ya ni hali kuzitepo. Mumu na amanya. Muna msangire. Kari, Zaake Butebi Francis. Emu pio mkwa singu kubaba tomu paramenti. Atenga ni senta ina nyinchi. Zaako ono faina ya sodo wanga meeting na ni Kiwewa. Ne dina. Obata ya nabiga imbo luyimba. Ula imbo kwa zifuge Zaake. Ilanga. Nata kutabu. Nga akalombo lombo. Gwe mwonchari daba ya gana kutekelechi. Mwonchari daba ya gana kutekelechi. Ndiwa sente nkalu. Ndiwa sente ate kwe. Gwe mwongo zi wanga gana kutekelechi. Chiwa ina. Wala chwa gandhi, mlo singo mkwole dache no. Chiba chwete. Amata no mbisi kwa njuchi. Bas. Zaake, ya dekede gundi kuleti ya pia. Te yamu gandhi chupa ya mwia. Mbaya kubuse ni wamu kuwasa kuleti ya nairo. Na atahandikida we mbozi. Na loka signing nda gano msajja. Nga waya kuwele bulonji nyo. Nja atahandikida wane chokubanga Zaake ya meetingze Kiwewa. Na solo kubanga mkwasa diru. Yoru imba lulu kuzisekwe nga Kampeyini song. Niyo kamba. Wali uwangu sopula wa challenges. Chimpendo za ntisinga Zaake. Singa chwe watu ya kwati wa bibi ya limu. Osanga ni yanga imu piti ya ite kedeti ni imba jeruli. Osanga. Kwa baba ni wenje vyo kukola tena kudawa kuweza nyumba zimu kubidu wako. Na hii, abamu teka mkumila, baku ya tinga uwa iopena. Ya. Yeah. Yeti za kina vila na kuzeichi. So, ino ye season, ili yawa imbi. Ni mkuma kwa season yago, aba watu ndi ngoi wenzo tafula mkisogo, ulambia jitumu ya COVID. Success card zizote chale mlimo, watch tegeda. Aba hidi watu nda antende vichi, vinabia alishattered. So naba imbi za kampeni ziwakolera nnyo. Na kujikuta mwaka kwa tadamu mulwana tuka kwa barabara. Mainji hali. Mefudisi. Nisi mnyo ba yasasudde. Ni akubye kampeni ngapi namba. Nashitege it was this time. So Kiwewa tutechiri mugambo ate okuyimba kubya this is the time of full ascent. Obochitegeera. Then nature afunira ko exposure. Kozo bana batambula chinene dikeza joga manti anaja tuse wanene. Nikiwe the fact ni stamina present ya Rukozesa. Okay. Tutuza tichika musebe ni tamba yu gara na watu wangu wakara bonji. Tuwa shikurimba. So yunaje ita angazanya stamina. Watu watake uluhi mbolo. Na vya introduce kwa Eddie Kenzo. So Zaake. Kiwe the fact ni alimiti ya na mbuganda. Muziki wachu wewe na kumawana mu central region. So nadi watalumanyi. Kwa hulibo changa social media nyumba iza we. Tuna crossing ku mainstream media. Teri wate ku radio. Watch tegea. So wawatambu za wasi. Chiwa wafu na chitegeza COVID wakwe yunga ni mwanyezi weze. Awaso COVID rumu vyaro. Kwa wajia kupa mitiani ya tuka. Kwa mbiwa sika za biebio. Zee nubo wa sente nkalu. Chuchia amani. Okay. So, hawa imi sifale nyapo zivuno mbuka Kristo Panda. Ya vwe na gama jasi wabu li politician ya kozi solu imbalo lwa chwa ino manye. Okay. Ya gambi vigambi ya copywriting. Ni ngambi ni uya manye. Ni inga. This is the time of una sente. Ni gadi saliko kubidi campaign. Okay. Mwali mtu yesu nga sizo nijifuna musendi. Na yo yivofuzi ya vila yabe funa sendi. Ya genze na hatu kuli laka ima yivili magayari. Kakati kwe. Mwami yivili wa. Yivili magayari. Abazaki ya wafi wano. Abantu bajereze guwe. Kiwewa. Ndikuleti ya pia ya mgulia mtu ndi sizoro yimbi wa Zaake. Uwe kwa Kiwewa. Na kwa Kiwewa. Ngayenze. Yeah. Koroti. Bansa sura. Bansa sura ni chivamu. Kati, mbisele bisinga, alo ulusi vigambe mbiyazikiza. Alo msaji unutamari mbili. Alo vigambe vya teko kuzesa. Ulusi wabiege neleza nye vimbiba vitufu. Na kwa dena ulusi mbamu ipolati. Okay. Vita vitufu. Na ye, alo wakama anti, walu waba kuzesa, abantu wabamu. Na yenga ate, kwa gamba wa,
basikula fitina nga bagala kuchaisa government. Sort of that, I need a judge or get them. Okay. Nti abantu kati Zaakani, ani yali amanchiweyo. Ngojeko kalibyo byalimu ebyokuyimba. Ani yali amanchiweyo. They were in a fit of money for the music. Oluyimba olwo ani yali amanyi nnyo. No, I thought ogenda chuwa munene Emma. Ayo, sigaba, yes. Saka tunafiga si achuwa mungu. Tetu munafuya. Uliriza mungu. Mungu amata ani yali amanchiweyo. Nenda. Chigambo, chifuga bubi Emma. Mupolitiksi. Mupolitiksi, ani yali amanchiweyo. Andi chuewe linyari. Mungu kwenye chika kumutu inakumanyi wa mani muyuga. Kale chimana. Madi sakata tuchigende nyo. Ani yali amanchi uwa mbitu ya politics. Tewali yali amanchi uwa mbitu. Kwa chua nyamu yenge kwe na kuhimba nyema. Na kuhimba katungo kamu. Chua yengide politics. Ya muyingide. Kwa chitegele. Yengide politics hati kwenye kena munu. Kumbanga, abantu wa mba di sibi baliko. Miba zukuse uzukuse. Kwa nyinomu kaso. Kwa chitegele. Bazondo katia. Edari baliko. Likuwa politics. Nenga tuwali yali amanyi, bazontu wali wamanyi duenu wa baba. Kwa so media, perfect cast. Yes, nenga tuwali yata manyi wazontu. Yes, yes. Abantu wamba koze abantu wako, nuzobo kuchaisa, oba kolaji, oba kuteka ombera. Wanga tuwali yamanyi yali uimba, nanta ba, sumaya Zaake. Wajiri otaba. Tuwali yali alumanyi nyo, wali walumanyi wali batono nyo, ngane mini kibajireka uwe batyo, katuli ya gena na sparklinga. Uimba na rutunda, na tundu omuntu, kati binobyo nao gendo kwe sanga, nga walinge ya inechi gende diluwa. Nga walingo vwe ya liyaya ata geti nzindi. Kwa ka, no, wale vitu vigaminti, no vitu anoga katika nchileke bulisi. Na yenga, chikulu echiriwo, bunaba kule vintu evyo, ze ndoza, baba nebi gende diluwa. Wanga, juzi ndoza jo, na bie nga baga mba, abana watu mkunde baba kote. Baba de, abawa gila tu mkunde. Nendo soka na mza baba de mameka. Bato nongo. Uso, kubata ata gaiba kulama ulire. Obochi teke nanti, ebido imu ocheka ne chiita. Chiita une ungalia tabatate, wale watateke deni chiise nao. Chikienda. Na hiyo basito chukwana kuboti. Allah, maswali ngaba, ntube manya, hundi adai tau. Chino chiba debo echiti. Okay. So tuguwa la hati nge, soko la chii, okumanya. So katiembele ya Zaake ne chiwewa. Zaake chifunamu. Ne chiwewa chifunamu. So kena dara, chiwewa chifunamu. Ile boba li successful mu, chuba chifunyemu. Bachi itinze. Na hiyo kakati, oye ya chita kula. Yate ya afiro kufi. Ati yeta ina chachifunamu. Okuja konga chiyari ya gala. Okay. Na hinga wabai siye chiyari ya gala. Nga liya gala kurumia chiweyo. Waba kurumia Zaake. Wabaya afiro. Wabaya afiro. Nila chakawa kula ene movie yone ya chisiru. Yes. Gere kati wabali mulosi. Banububali mchi. Mprofiti. Zaake chitoka ayogeru wako. Eche chimongela strength mbantu be. Chiweyo ateye chimuzaya. Izano kubo wimbo ulala. Na angu lufuko wakabi. Uwe chiteke ya sikati. Evito yu mulu usaba tute baba langa bagi ndo bikola. Wa. Baba romza nyomufu. Baba la chifu. By getting power for Charlie wu. Meyaji. Music industry. You wanna, of course, tunajifuna. Oli mangalo, singwa nilu valuinga sendi. Yani mle nafuna sete nga meka. Chisi nina anti kati. Wabazi ya lufunye zi ya lufunyemu. Kwa baka kati, leja kubu uza singazi ya kama. Ah, singalu chwe wadako ze. Launch. Audio. Watch the gear. Okay. Na mtu ndo amekaba ali muguze. Ngatewali. Hard copy. Ngatewali. Ngenda kula ni amekaba ali muguze ngatewali. So uri akupoteza kwa dawa wa demo kwa zona za kuwa. Au akulete ya bia ngo huko. Ngo nywa ngo genda. So simple as that. Chiozi nacho nachiva kuchi. Kalisha banga bargaining power chali once kwetu. No, Afrika tuno kuzivumu. Manyi nya brother wanga havi abodi yanga ma abodi kwa tuno bunafu. Kwa sababu nanga bakuyize chintu ochusa mangu. Ninga ati bazungu bayi ati bachusa. Katuna masimu agaliwo. Bunachanga ina chi akoze ngatukateka down. Era tujagajja. Ninga ati bonyi akoze lye chipya ne chikada bachi achiliko. Nonda zozuke izi bitakosa telegram abantu ambefe byenja wo. Fax. Watch tegera. Kaifina na mute bazimanyi. Kati tutu mwigana wayo misa yo gura music. Ndogwa zwe magura music. Kaseti tapes no zi. Kwako side ine side B. Sound solo. Watch tegera. Kati CD yeje leje ya cassette. Computer. Tia sakuza mtu music inga somo. Ngatuna kudabinga music. Ochitegea. Nata mazumbu uli anti liyano ya kwa zarubamu ni majigwa wa ntunga timadi kopi. Baida zuna part fumi zifuna music yunga ya wakala. Nebo kalicha wa yesi gara mtu mwini. Mkwate nukutano nezu wali hana. Mbamu simi. Mbazi lizo muimbi wangi. Ochitegea. Kadafi mwana watu music mamungu lako sewa. Wakasi ukidawa. Kwa wafu wakaa. Wafu mwamuzea juza tepo mwika wada bibi kate. Yasasudde, akozese, alijo na jeviri. Ne kani tuchatuchia sakuza music. Aja kina kula ibra iko nusu bibi yangu ni baka kana ana. Ne tepu yangu ni jamu kusabida bure. Sokati, ichechi mnyama mnyama ba yimbi. Eba tetu ina bargaining power. Teri wu. Wanga. Ebisi ebisinga utuga mato muntu.
Kati ingine tugama ati ya President Museveni aise Shiba. Katugambe Shiba katinako oluyimba nga luwa na President Museveni. Auturo uzanti au bagini mpawe kwa lati. Uwe anijit. Uwe jira. Kubanga amuise akolechi. Amkwe. Na hiyo wano abayimbi wano chibakola. Bebe tuwano. Iti amala kuyimba, luyimba. Niba muhita. Then ono wabaya afunye interest na hakola chi. Na muhita. Wabata afunye. Na chibuwe lao. Kwa chitekiti. Kati ya utu waba. Kati bagini mpawe inakuli wa reception ya abano. Tewali. Okay. Kati kwa pano za mkazi ya kafuna mchori ino mani. Sente? Simani. Dina bila ku stage. Neti watayimbi ya kuyimbi. XFM uruza njina kuyiri. Ela singa badene stage. Ate hoti wanandu di. Singa na milioni zenga avidi. Ate X uruza njini uruimba. Ukula pukwa munga tichela uruimba lwe. Ate njini ya kuwane simu na avuza. Na avuza denzo. Wane denzo chichi. Ngato njiga mba. Bolo ba migo singo baza njia. Suka jitucha ilo mta wanoko. Reception ya bantu ni wansi. Mbaba imbi wa proyenze party ya kwe. Top of that wa producers iwa fi. Mkula musical mwenji wali kuyasi ya kwe. Kati. Mbaba tofuna hifu inga bantu. Kwa chuka ni mbele tuwasula basa jia wafi. Kati tuliku lifestyle.